Relax. Shida iko wapi? Anaweza shida iko wapi na unakumbuka best yangu? Brianna, you remember her? Brianna amefanya nini? Unakumbuka logo kama mwenye tulikuwa niende ni pretend huko alafu tuchukua mali zake. Right now she's dating the guy. Ai beba pana. But all this na ku blame wewe. Yaani nimeenda na kuacha tu you take care of things na wewe tu uko hapo umetulia. Babe unajua hapo ndio labungini yetu inatoka. Ai beba pana. Fanyaje? Tumbue. Kai babe, tutaingia kwa shida. Kwanza. Babe, that's your idea, face. You're such a smart guy. Nakuaga hivyo taroho inakuaga smart hivyo. Lakini kuna vile. Nataka huyo bishti yako. Kwani kuna shida? Wala damijo. Nataka huyo kijana. Ni kaitaga yako bila wewe kae kwa kila kendo kwa mahakili. Na maido. Ushuru unoreda. Heo dia genial, kuna vile amenifurahisha. Usho, kinya atuna, kama kinya la saiza kia. Utikafata ni ndo wani. Kolo, di mohadi sam. Bina kinya tutelu na tusisko stuwega. Hey. Heke gwede, muna vile ameva yu apron. Kuna vile imeni nice. Ah. Sikie. Sikia, sikia. Ugie date ya mijo. Oh. Nikona. And there is more where that came from. So, wada mijo? No mijo tu. Udigo kwa nati mijote akona kwa furudi kamwe akona tuke mekina tuta to mudenya athi ugu athi vina aga sejia kwa apo eka aga sejia kwa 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 tuki kwa na kwa msafi go uje no shia man in fact udigo kwa nati mijote akweta no kodo mijote tuka jali take no isho shimo apo kesi yake ah ame nimefurahia na nataka tupatane to meet tuongee kidogo usho ngaje tudabule good mo jada shi Nasa biomo itademo ne. Dai kazi ro, dai kazi ro juga gara. Kain juga kali. Dasi cia mai. Ni di kono agoi wani. Maka dena koi. Ah, titi komo nada. Wa kinya Ngakwira injo yuruk hadisam ugakwira yuruk hadisam tu ugakira uguo akwira kindu uramya ngari agithungu nae ni jondu igithungu wegakwira mijo mijo yuruk ah beautiful ukamera yuruk beautiful tu aiguo akwira kindu ugakwira tu me tu aiguo me tu uguo ukaiga me tu noragekega ndukagwithie planet ku ndi ndu inyo muri nyita ukaiga ta ndu ndu to agira ukakira me tu ai hi Me too. Hi, you're such a cute guy. Me too.
YouTube. Why are you always this funny? Kuna vile nakwambia umenibamba. I had to send your friend to come and get you. Thank you. Kuna vile tunaweza kwa tukiongea. Yeah, same. Nauliza kuna vile tunaweza kwa tukiongea kama phone, yes. Text messages. Tunaweza ongea. I'm going to go to the house. First of all, I'm sorry. Pole sana niliitwa sikuwa najua. And mbona nimekuwa nikikupigia simu na hujakuwa ukipika? Anyway, that aside, by the way, I'm so happy to see you. Nakumbuka ule kuka mwenye nilikuwa nakwambia. So me and my boyfriend tume decide it's time, eh? Tuweke ile mpango wetu into action. Achana na huyo kuka. Ai, mbona niachana na yeye babe? Sio ulikuwa unani encourage mpaka that we get that money, we get our own salon parlor. Ama umesahau? Sijasahau. Na kwanza nimesikia huko kuna kademdem. Sijui kana jipendekeza huko. Nani alikwambia? Nimepita hivi juzi. Unajua nimekaa huko 1 week kutoka nikuje. Na nimesikia tufununu na ndio maana nilikuwa nakutafuta. Si unajua tukua pamoja tunakuwa inseparable. Na unajua tu tumidomo wetu tunaweza katoa kwa kastana. Nataka tu sasa twende tukavamie. Wewe unaonaje? Achana nako. Ai hapana siwezi kaacha. Do you know that guy is the key to my Lamborghini? Na unataka mimi nipeane my own man. Chana na huyo mwanaume. Ni muachane alafu Lamborghini yangu natoa wapi na unajua boyfriend yangu. Ha, wewe babe, jipange. Tuna invade huko kesho. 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 Lazima tukapate tujue ni kina nani yao. Sawa. Hi babe, sifurahi at least. Salon pala ni yetu. Ni yetu. Ah, lazima hii town to ring. My dear. Kwani mnajua? Ah, kiroma aka na kaile tu la kati. Oh no. Kira iko gaka niko dasha maniti na kompere. Kiritu. Wita kwate. Mimi ni Chameleon. Au ni Chameleon. Yes, twende. Tobe to die mushi. Brianna. Oh, ile hiyo. Brianna. Brianna. Yes. Brianna. Yes. So, fununi nimekuwa nikisikia huku ni wewe. You are the girl. Don't babe me here. Sawa. Kumbe ndio maana hata nakuja. You are not even excited to see me. So you went behind my back. I wish I knew. Don't pole me hapa. Brianna, you are my best friend. So utaniambia tu uko unamjua. Okay, hadi na lack words. Babe, sikuwa na intentions. Don't babe me. Don't babe me. Acha mimi sikuwa naona kani wewe mwenye ulionyesha kwa simu. Yani I showed you the photo. It was clear. Clear. But let me tell you by the way. Kutoka leo forget you know Marianne. Ishi dato ni umejiletea, umenisikia? You started it, I'll finish it. It will not be over until I say Marianne, it's over. Marianne, shut up. Marianne. Finish it again.